tulifika wakati tukapanga mpango wa kufanya harabe, na ili tuchangiwe pesa ya kufungua studio na kununua vyombo. Tuliita wanasiasa wote wa Embu County na ili wakunje watusaidie. Anjabu ni kwamba hii harabe yetu ilipandilika na ikawa ni kama mkutano ya kisiasa na iku ya siasa. Wakati wageni walikuwa wanaingia, kila mgeni alikuwa anatupigia simu na ili tuweze kumulaki. Wote walitupigia na tukawalaki vizuri. Seneta akafika, wengine wakafika pia. Wakati mheshimiwa Mbarili alifika, tulishangaa na tulistuka kumuona gavura. Watu wakiwa wameinua banners, wanasema sisi reform governor. Na mkutano wetu haiku ya kisiasa. Na tunampenda sana na tunamheshimu sana. Alipoingia kukaanza sasa kelele, kelele. Na tunatoa onyo. Sisi tuko tayari kuelekea kotini, kustaki ngarama ile tuliingia. Sababu wageni walienda hata kama wanja toa hata kitu, mpaka raia wamekasirika na walikuwa tayari kutusaidia. Maana tuko na lengo ya kufungua studio Karurumo, kununua vyombo na tutanunua. Isipokuwa ni Mbarire. Siku hiyo tungenunua, lakini Mungu atatujalia. Msinjali vijana wangu, Mungu atatujalia. Tutanunua.